Kama ni mwana wa Mungu, ukiona mbele yako kiti kiko wazi ni cha kwako. Usikalie hicho kiti umekaa, kalia kile kiko mbele yako kiko wazi. Utakuwa umemheshimu Bwana kwa sababu umerudi kwenye kiti yako. Naomba waimbaji mrudi kwenye nafasi zenu. Ye Bwana makofi ya shukrani. Haleluya. Namshukuru Mungu kuwa mbele yenu. Amen. Kile Mungu amenipa nitawapatia wale waaminifu na watiifu. Nimemtumikia Mungu zaidi ya miaka 46. Nimefanya kazi hii kwa uaminifu, kwa kuheshimu neno la Mungu. Kila mtumishi ameitwa eneo lake, na mtu utumika eneo lake. Hata akikutana mitume wote, lakini hawezi kufanana. Kila moja ana eneo lake. Moja aseme amen. Amen. Sema tena, sema amen. Amen. Kuna jambo nataka nikuambie vizuri sana. Mimi sijaja kuhubiria, umeshahubiriwa sana. Nimekuja kukupa maelekezo vile njia yako itakuwa salama. Haleluya. Sema kwa nguvu, sema amen. Amen. Watu wengi wakisikia Januari wanaogopa sana Januari. Sijui kwa nini kanisa inaogopa sana Januari. Ikiingia tu Januari wote wanatangaza kufunga. Tutafunga siku 40. Eh, Januari mwaka huu na kuogopa Januari ni kitu cha sielewi kwa nini watu wanaogopa Januari. Kwa nini? Mtu akiingia Januari anaanza yani kama amebahatisha anaanza kuimba hata nyimbo. Asante Bwana niko Januari mwaka huu. Ukiwa na umilele ndani yako, miaka ya wanadamu haitakuweza. Mmoja aseme amen. Sasa kuna mwaka wa Bwana na kuna siku ya Bwana na kuna miaka ya wanadamu. Unasikiza vizuri? Hebu sema kuna miaka ya Bwana, kuna siku ya Bwana na kuna siku za wanadamu. Sasa mwaka wa Bwana ukiingia ndani yako, hii Januari, Februari, Machi haitakusumbua. Haiwezi kusumbua. Shida ni kwa sababu unaenda na miaka ya watu, mbona inakutishia? Unaanza hata kuombaora baba, Mungu nisaidie Januari hii, unilinde mwaka mzima, mwaka mzima. Unaombea mwaka mzima. Ombea your vision. Ombea maono ulionayo. Nini unataka kufanya mwaka huu? Ndio nataka uombe. Mwingine mpaka anamfananisha shetani na Mungu. Eti Mungu jamani, shetani ana nguvu, shetani ana nguvu, angalia sikuharibie sura ya Mungu ndani ya moyo wako. Ukiona mtu wa namna hiyo, huyo ana akili. Shetani sio lolote, sio chochote. Shetani ni kiumbe kama wewe. Sema kwa nguvu, sema shetani. Shetani. Sijasikia sauti yako. Sema shetani. Shetani. Ni kiumbe. Ni kiumbe. Kama mimi. Kama mimi. Shetani ni kiumbe, aliumbwa. Alitolewa katika vitu vya moto. Akawa malaika. Usimfananishe shetani na Mungu. Hata siku moja. Shetani ni kiumbe. Wengine wasema shetani atawapeleka watu jehanamu. Shetani hana jehanamu, hana jehanamu. Mwambie mwenzako hivyo. Sema kwa sauti yote.
Sema aliyetengeneza jehanamu ni Mungu. Ili kumchoma shetani. Kama mshikaki ya mbuzi choma. Shetani hana uwezo wa kumchukua mtu ampeleke jehanamu. Sababu yeye mwenyewe anaiogopa. Shetani kiumbe kama wewe. Sema wewe amekuzidi tu mambo mawili matatu. Kwenye mambo ya dhabihu. Hebu sema dhabihu. Ndio huko alikokushinda, ndio maana unashindwa. Kwa sababu Mungu hawezi kufuata akili ulionayo. Mungu ni kanuni. Mungu hufuata kanuni yake. Mungu huishi katika ahadi zake. Ukiishi katika ahadi za Mungu lazima muujiza wako upokee. Sema kwa nguvu, sema amen. Amen. Sema tena. Amen. Ukiishi katika ahadi za Mungu. Shetani ni kiumbe. Utasema kwa andiko gani? Hebu nisome, japokuwa sio somo langu, nisome Isaya 14 mstari wa 12. Isaya 14 mstari wa 12. Sikiliza vizuri. Kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 14 mstari wa 12. Ehe. Neno la Mungu linasema, ehe, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni. Nani aliangua kutoka mbinguni? Shetani. Aliangushwa na nani? Na Mungu. Sio Mungu. Mungu hangaikagi na shida viumbe. Unafahamu watu wengi hawaelewi. Mungu hangaikagi na mchawi wako, hangaikagi na kiumbe chochote. Mungu ametupa sisi hiyo kazi. Tushughulike na mchawi wako. Ukituamini inawezekana. Amen. Sema kwa nguvu, sema amen. Amen. Hata shetani poleta vita mbinguni, haitapeleta fujo. Mungu hakuhangaika na shetani, alikaa tu mahali pake. Anamwambia Mikael, hebu njoo hapa, nyorosha huyo hapa, leta fujo. Aliyemnyorosha shetani ni Mikael. Wangapi naamini neno hilo? Sema kwa nguvu, sema amen. Hata Farao alipoleta fujo, Mungu akwenda Misri kuhangaika na Farao. Kile ni kiumbe. Alimwambia tu Musa, hebu njoo. Toka kuchunga ng'ombe, njoo. Kuna mtu anasumbua kule. Kuja. Kanyorosha yule mtu. Aliyemnyorosha Farao ni Musa. Ndio maana Mungu akamwambia Musa, mbona unalia? Kwa nini unalia? Waambie wanaizoe waendelee mbele. Una nini mkononi na fimbo? Ah, nyosha. Mpaka bahari litii fimbo ya Musa. Lile neno tulionalo ambao mtumishi wa Mungu anahubiri kila wakati, ukilifuatilia mbele yake ni roho tena ni uzima. Amen. Shida yenu nyinyi mnazoea sana watumishi wa Mungu. Ndio nimechogundua hapa. Aliyemnyorosha Farao ni Musa, sio Mungu. Mungu hawezi kuhangaika na Farao. Ambaye asipoenda chooni lazima lazwe. Farao asipoenda chooni lazima lazwe. Mungu hawezi kuhangaika na mchawi, ametuamini sisi. Sisi ndio ametupa uwezo wa kumnyorosha huyo anayekusumbua. Hata ukiomba mbinguni uombe maombi, Baba, naomba Mungu watumishi wako siwaamini ni wanadamu kama mimi. Mungu Mungu anaanza kushangaa, huyu amekuwa mbea, anasengenya duniani mpaka mbinguni. Muulize mwenzako, umbea wako utaacha lini? Mshike mkono sema ugope, mwambie wewe umbea wako utaacha lini wewe? Pamoja unavyotuona, Mungu ametuamini. Sema kwa nguvu, sema amen. Amen. Wangapi wanaamini neno hilo? Haleluya. Sema kwa nguvu, sema amen. Amen. Pamoja na maombi yake yote kwa eneo hilo na sadaka zimefika mbinguni, bado Mungu alimtuma kwa nani? Kwa Petro. Ili ashughulike mambo yake. Yaani nafahamu watu wanaombaga mpaka maombi mengine yanakasirisha. Ee Mungu, tazama hata pasta wetu ni mwanadamu kama sisi. Tunaomba Bwana naye mwenyewe ana matatizo yake madogo madogo. Pamoja na matatizo tulionayo, Mungu ametupa mzigo wako. Amen. Pigie Bwana makofi, haleluya. Pamoja na matatizo tulionayo, Mungu ametupa mzigo wako. Amen. Hebu mmoja aseme, mwenye akili nzuri aseme haleluya. Haleluya. Muulize tena mwenzako, mwenye akili nzuri aseme haleluya. Haleluya. Unafahamu? Nikuulize swali. Nikuulize. Mganga wa kienyeji ni mtu sio mtu? Ni mtu, si ndivyo? Haya, mchungaji wako ni mtu sio mtu? Kama wale wanaamini yule mganga mtu, wanaenda kumpelekea mbuzi na ng'ombe na kondoo na kuku. Wengine mpaka wanapelekea mpaka mke. Ni mtu. Yule amepokea mizimu kutoka chini. Sisi nasi ni watu, lakini tumepokea roho wa Mungu kutoka kwenye kiti cha enzi. Lazima tuamini Mungu. Sema tena, sema amen. Lazima tuamini. Haleluya.
watu wa zamani waliwaamini watumishi wa Mungu. Acha wewe uamini. Ukipigwa kofi na mume wako unakaa nyumbani, leo sitakuja pasa, nina maombi ya kwamba nakufunga. Anayekuambia ufunge ni nani? Lazima madhabahu ndio ikuambie, ikupe maelekezo. Mwambie mwenzako, pokea maelekezo kupitia madhabahu ya Bwana. Eti mtu mwingine, eti mtu amemtishia, nitakuloga, nitakuloga. Naenda kwa mganga, unaweza kuomba na kufunga. Hapo hata ufunga atakuloga tu. Wewe muulize, unaenda kunologia nini? Ah, naenda kupeleka kuku kwa mganga, utaona. Kwani wewe hujui kuku? Hujui bei ya kuku? Uone madhabahu hapa. Kabla hajafika, lete hiyo kuku madhabahuni. Umesikia? Kula hata fika kwa mganga, ataishia njiani. Wewe unashindana na mjinga mwenye akili zote zimekaa kushoto. Basta nimetishiwa, nimeambia sitaona chochote, sitaona chochote. Eta na mganga mzito anakutishia tu, ile muongo. Tumia hii madhabahu ya Bwana. Amen. Tumia watumishi wa Mungu ulionao. Waamini watumishi wa Mungu ulionao. Kuna jambo Mungu atalifanya kwa maisha yako. Yes. Hallelujah. Watu wa zamani waliwaamini watumishi wao. Dokas alipokufa kuanza kuimba nyimbo za tenzi. Walitafuta Petro kwa ujasiri wote. Wakamkuta amepanga nyumba kwenye nyumba ya mtengeneza ngozi anaitwa Simon kwenye hoteli. Ndio akamwambia Petro, njoo, kuna ndugu yetu amekufa Dokas. Wakamuonyesha nguo, wakamuonyesha kila kitu. Ndio Petro akampandisha juu ya gorofa akamfufua. Hakuanza kuhangaika. Ni wewe tu ndio unahangaika. Eti mtu amekuroga, eti utapona, utapona, unaweza kuhangaika na yeye. Tumia madhabahu. Ifanyie kazi madhabahu. Tendea haki madhabahu. Utaona mwisho wako Mungu ni mwema kwa maisha yako. Kuna mwanamke mwingine kwenye Biblia, mmoja aseme amen. Amen. Alikuwa watoto wake waende utumwani. Hakuenda kukimbilia kuomba na kufunga. Alitafuta Elisha yuko wapi? Sio wewe ukisikia tu tatizo kwenye chumba unajifungia. Ukisikia homa kwenye chumba umejifungua. Pasa leo sitakuja kanisani, niko na homa mbaya mbaya mbaya. Kila tatizo umepata unajifungia. Mume amekuacha, unaweza kupiga nduru. Sio mwanaume alipokuacha, si alikukuta una mipango yako? Kwani hiyo mpango ndio utaharibika? Mwacha aende, mipango yako itaendelea. Atarudi mwenyewe, Mungu ataenda kuinua mipango yako. Weka mipango yako ili Mungu akuinue. Sema kwa nguvu, sema amen. Mwanaume tunalia, pasta mke wangu ameondoka, niombe. Alikukuta na mipango yako. Hata kienda bado mipango yako haijaharibika. Ni wewe mwenyewe tu unaleta stress ya kijinga. Kwa sababu eti amekuita masuruali. Eh, masuruali si tuyajaze pesa kupitia madhabahu. Ikijaa pesa si mwenyewe atajua huko nilikuacha kuna mema yameshuka. Na Mungu uzuri wake anamfilisi huko, huko anainua. Ukitambua madhabahu ya Bwana. Hivi leo vingine vitaji kupeleka kwa madhabahu. Watu baadhi niombeeni, niombeeni, niombeeni. Wamenifukuza wazazi. Kwani wewe ni wa kwanza kufukuzwa? Muulize Yusufu. Muulize Yafet. Muulize Musa. Wote walifukuzwa hao. Hao hao waliofukuzwa ndio waliyasaidia wana wa Israeli. Hao hao. Ni Mungu anajua hapo ulipokaa sio mahali pako. Lazima kutafutie mahali sehemu yako ili utakapofika huko uwasaidie ndugu zako. Sema kwa nguvu, sema haleluya. Haleluya. Sema tena haleluya. Mungu kama Yosefu angekaa na Yakobo, ule yale maono yake asingeyaona. Ili sio Yakobo alimchukia, sio Yosefu ndugu zake alimchukia, ni Mungu aliweka kisirani ndani ya ndugu zake ili aende kwake. Mahali pale lipokuwepo sio pake. Mwambie mwenzako, wanichukia kumbe sio pangu. Mweleze hivi, wanichukia sio pangu hapa. Nitakuja kukusaidia siku moja. Tutakutana kwenye ibada hapa hapa. Unafahamu watu wengine wanaokoka zaidi ya Biblia. Yaani mtu ameokoka zaidi ya Biblia. Biblia iko nyuma, yeye anaenda mbele. Biblia nifuate. Nifuate. Kwani wewe Biblia mchumba wako huyo? Biblia inasema kwamba neno la Bwana ni taa na mwangaza wa njia za
wokovu. Haleluya. Neno ndio litangulie mbele. Sasa unaacha nyuma huko kama ukoji shauri yako, nitaenda na mafunuo ya chumvi. Na chapati, tutakula tu chapati kwa kanisani. Shauri yako. Kwa sababu umeacha neno nyuma. Mungu atusaidie. Moja aseme amen. Hebu tumwangalie shetani. Rudia wewe hapo. Sijakwambia ufunge hapo. Sikiliza vizuri. Mhm. Narudia mstari wa 12. Ehe. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni. Nani alianguka? Shetani. Aliangushwa na nani? Na Mikaeli. Sema na Mikaeli. Na Mikaeli. Ehe. Ehe. Ewe nyota ya alfajiri. Unaona sifa yake, alikuwa mwimbaji mzuri. Moja aseme amen. Ndio maana waimbaji akiharibika wanakaa kama shetani. Mwimbaji tu akiharibika kwa sababu babu yao ni shetani. Ndio maana mwimbaji akiseti vizuri, anaenda vizuri. Akianza kuharibika, hataki kusikiliza pastor, hataki kusikiliza wazee, hataki kusikiliza nani, tayari. Tayari kachukua nafasi ya yule jamaa babu yake. Mwambie sio mimi. Sio mimi. Sema kwa sauti, sema sio mimi. Sio. Atujaji hapa kukupenda. Hapa umekuja kuchukua haki yako. Haki yako iko kwa madhabahu ya Bwana. Ukichukua nende ukafanikiwe. Endelea sasa. Mwana wa asubuhi. Mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyokatwa kabisa. Huyo ni ibilisi. Moja aseme amen. Sasa tuangalie shetani yukoje. Mstari wa 10. Soma mstari wa 10. Sikiliza vizuri. Mstari wa 10. Hao wote watajibu na kukuambia. Wamekuminywa mike. Soma, soma nitakuwekea mike. Hao wote watajibu na kukuambia. Yaani shetani anaambiwaje? Je? Wewe nawe umekuwa dhaifu kama sisi. Umesikia? Shetani nini? Dhaifu. Sema kwa sauti, shetani nini? Dhaifu. Kama nini? Kama sisi tu, nani kiumbe ni dhaifu? Ni shangata ukienda kulala tu unakemea tu shetani. Kuna kati waza kamia shetani, kumbe yupo Mwanza, yuko Zanzibar. Nani anaza? Watu mbona nikemia kemia, nimewakosea nini? Niko Zanzibar huku nahangaika na wana mashehe, yana nikemia tu. Ili uone Mungu, panga mipango yako vizuri. Ili Mungu atembee kwenye mipango yako. Moja aseme amen. Wanatosha hapa. Umeona? Watu watashangaa kumuona shetani, kumbe naye ni dhaifu kama sisi. Ni kiumbe. Ni kiumbe. Unafahamu kanisa sijui imekakaaje. Ni kulalamika, malaumu, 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 malaumu. Yeye asipolaumu hawezi kusikia vizuri. Mungu anatafuta Ibrahimu kwenye kanisa, anatafuta Daudi. Anataka Ibrahimu kwa sababu kile alichotaka Mungu kwa Ibrahimu alikipata. Kile alichohitaji kwa Ibrahimu Mungu alikipata. Hata alipoenda ghafla na malaika wawili wamemsindikiza, bado alikipata kwa Ibrahimu. Muulize mwenzako, sasa wewe Mungu akihitaji kitu atapata nini? Mshike mkono, mtikise, mwambie wewe Mungu akitaka kitu atapata nini? Kila alichotaka Mungu alikipata kwa Ibrahimu. Paka akasema ngoja nimjaribu huyu jamaa. Maana vyote nimevipata, lakini mtoto nijaribu. Bado naye mtoto alimpata. Kuonyesha Ibrahimu moyo wake. Ndio maana hata Mungu alimlinda mke wake asilale na mtu mwingine. Kwa sababu alichokuwa anakitaka anakipata. Sasa wewe, Mungu akiuliza chochote hawezi kupata kwako. Atapata tu manunguniko. Mungu Baba unisamehe tu mimi, unafahamu kanisani wanipa. Kama yule chizi kwenye Biblia. Alikuwa mgonjwa miaka 38. Moja aseme amen. Ujinga wake ni kwamba angekaa karibu na birika namna hii, ndio maji hapa, angekuwa amepona kitambo. Yeye akakaa akaacha nafasi. Kama wewe unavyoacha nafasi ukikaa kwa kiti. Unaacha nafasi. Kama yule babu yako aliyepoza miaka 38, muulize mwenzako, unapoacha kiti wazi mbele unataka kupoza. Mweleze hivyo. Mshike mkono, mwambie wewe unapoacha nafasi kiti mbele unataka kupoza. Kuna kila mtu ana babu yake. Naye aliacha nafasi hapo. Anamwambia Yesu, kila nitaka kuingia kuna watu wanapita mbele yangu. Si wewe umeacha nafasi. Kama
ungekava ile nafasi, nani angepita mbele yako? Si angedondokea hapo hapo angepona. Watu wengi wanajua kukaa kule nyuma ni hekima. Ukifika wa kwanza, kaa kiti cha kwanza. Uwezi ukajua Mungu anataka kuongea na wewe nini. Naweza nika Mungu amhubiri akakuinua, njoo hapa akakutolea mfano na akaweka mkono juu yako, njia zako zote zinafunguka. Muulize mwenzako, babu yako ni yule aliyepoza miaka 38. Muulize, usiogope, mwambie. Muulize, mwambie, wewe babu yako ni yule aliyepoza miaka 38. Mwambie, mbona unaacha nafasi mbele wewe? Na watu wasiotoa huwa ni wambea. Mtu asiyetoa? Mimi sielewi pesa sisi zinaendaga wapi? Sielewi. Umetoa upeleleze pesa zinaenda wapi, au umetoa uone mkono wa Bwana? Mungu anataka Ibrahimu ambaye kile anachotaka Mungu akipate. Haleluya. Sema kwa nguvu, sema amen. Amen. Mungu anataka Daudi ambaye ana mawazo ya kujenga. Lazima patikane mtu hapa mwenye maono hafi. Hebu sema mwenye maono hafi. Mwenye maono hafi. Sema tena. Mwenye maono hafi. Wewe ujenge nyumba ya Bwana utakufa saa ngapi? Hapo sasa. Utakufa saa ngapi? Utakufa saa ngapi? Mwenye maono hafi. Hata awe na kisukari kifike 85, akufi leo wala kesho. Kwa sababu kuna faida Mungu anapata kwake. Amen. Na ile sukari itatii na kuondoka, itabaki ile nomo. Amen. Muulize mwenzako, Mungu anapata faida gani kwako? Mungu aliangalia Nuhu, mmoja aseme amen. Amen. Alijua Nuhu ana uwezo wa kujenga safina. Je, ungekuwa wewe ni enzi za Nuhu ndio Mungu amwambie jenga safina ulivyochoka akili yako? Singetoroka hata hiyo kanisa hilo. Eh? Ungetoroka kwa sababu alitumia zaidi ya uchumi wa Tanzania wa miaka 1000 kujenga safina. Kale kambao kamoja tu kavinje, kambao kama hivi, mvinje. Ni shilingi 2500 ya Kenya. Hivi, futi moja na nusu, 2500 ya Kenya. Sasa alijenga safina ya mkono 300, yani mita 300, viwanja vitatu vya mpira. Kwenda upana viwanja vitatu vya mpira, kwenda juu viwanja vitatu. Je, wewe na hiyo ulivyochoka na makamasi mengi, ungeweza? Nizo mwenzako, ungeweza? Hebu nasema, ah, mimi kama Nuhu akahifadhi watu. Wewe usifanye mchezo bwana. Nuhu alijitolea kuhifadhi uzao, mpaka leo sisi tupo duniani tunakula vyakula hapa hapa Mwanza. Tunakula mpaka senene. Kumbe ni hifadhi uzao ni Nuhu. Amen. Uaminifu wa mtu mmoja leo tumeenea dunia nzima. Amen. Tumekuwa bilioni 700 dunia nzima watu kwa sababu ya mtu mmoja. Sema kwa nguvu, sema haleluya. Haleluya. Sema tena haleluya. Haleluya. Kuna mambo nataka nikuelemishe vizuri. Ufike wakati ujitambue. Ndio maana nawaambia sana vijana, kama una kazi usikimbilie kuoa. Kwa sababu labda wapate wajinga wa kuchangia. Mimi siwezi kuchangia. Msichana usikimbilie kuoa, kuolewa. Ati pasta, mimi nimeona nimekuwa nataka kuolewa. Una chochote huyo jamaa anaenda kuolewa nao, usione vile alivyocheza kanisani mpaka naruka mpaka pale juu. Mwili una tabia yake. Ukifika kule utateseka wewe mwanamke. Atakusifikia mwaka wa kwanza, wa pili. Ukizaa tu mtoto wa kwanza atakusifia. Wa pili tu mtoto ndio utaona miguu imesha kupungua kwa nyumba. Weka vitu vyako vya uhakika. Kanisa hatuishi kiholela holela. Uwe na mipango ya kuishi. Amina. Mwambie mwenzako, weka mipango ya kuishi. Weka mipango ya kuishi. Mpaka tunazidiwa na wenye dhambi. Mwenye dhambi apotezi hata somni. Sisi tunajivunia nyimbo kwa mdomo. Nyimbo zitasaidia nini? Kanisa limepoteza ile ladha yenyewe kama kanisa.
Tukikosa kulipa holi, tunaingia kuomba na kufunga. Hii ni mani utoto. Mungu Baba tusaidie, lete wenye pe... walete watoke wapi? Si wewe ndio upo. Anza wewe. Mungu ndipo alete. Mmoja asema amen. Amen. Anasema aliyenacho atakia aliyonacho atafanya nini? Ataongezewa. Asante. Hatuna mipango. Tunaishi kiolela. Hebu mmoja asema amen. Amen. Sema kwa nguvu sema amen. Amen. Sema tena useme amen. Amen. Sema tena useme amen. Amen. Sema tena useme amen. Amen. Mfano nitoe mfano ndio ndugu yangu hapa au mwingine hapo. Sema haleluya. Haleluya. Sema kwangu sema haleluya. Haleluya. Nimuulize huyu hapa. Hii nguo ya nani? Ya kwangu. Ya kwako. Na hii tai? Ya kwangu. Na hii suruali? Ya kwangu. Na hiki kiatu? Cha kwangu. Huyu muongo. Sio yake hii. Kama yake akikabwa si inatolewa. Sasa kama imetolewa kama ya kwake kwa nini itolewe? Cha kwake ni kichwa. Moja sema amen. Ili kichwa kitoke lazima panga lipite. Lakini nguo zikutolewa mtu anakufa? Hapana. Naulizeni mtu akitolewa nguo anakufa? Hapana. Kichwa kitolewa anakufa. Hata mkono kitoko akikatwa damu kumwaka nyingi. Anakufa, si ndivyo? Hii nguo sio zake. Kichwa cha kwake. Walijuaje huyu mtoto wa kiume? Kuna kitu aliona. Moja sema amen. Kuna kitu cha nini? Waliona huyu mtoto wa nini? Kwa lugha nyingine hicho kitu ni chake. Hatakiwi kukibilia kuoa. Kwa sababu ni chake. Hata kikibia hakidondoki chini kwamba akiokote, akirudishe ndio aanze mbio. Sema kwa nguvu sema amen. Hii nguo ikichanika, ataitoa mwilini, ataenda kuishona. Na italala kwa fundi. Lakini sikio ikichanika, hailali kwa fundi. Anampegea daktari na kichwa chake anashona. Na hiyo nyingine nayo hata ikubwa na majibu inatibiwa hapo hapo. Sasa kwa nini ana haraka ya kukimbilia kuoa? Kwa sababu anacho chake. Kwa nini anakimbilia kuolewa mwanamke? Hiyo ni yako. Hata ucheze kanisani ufungi mshipi kwamba itaanguka, lakini suruali yafunga mshipi. Sijui kama niko na watu mahali hapa. Kuna maana nataka nikutoe. Funga mkono namna hii. Sema haleluya. Sema tena. Sasa huyu hataki kukimbilia kuoa. Atafute vitu ambavyo vya kwake ili vimpe heshima. Afungue biashara moja sana amen. Afungue kazi moja sana amen. Akiona kazi na pesa zake kwenye akaunti. Ana pesa kwenye akaunti. Kama milioni moja, hata laki tano, itampa heshima. Yes. Sisi kama mnanielewa nyie watu hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Au mmekasirika? Hapana. Muulize mwenzako umekasirika? Muulize mwenzako umekasirika? Ah, nauliza. Sema kwa sauti, hii kichwa? Sikio? Mdomo? Mkono? Na yule? Ndio hicho wazungu wanatushinda sana sisi. Wazungu wanajua hii mwili anao ni wa kwake. Hakimbilii kwenda kuoa, anatafuta vitu. Kwa mfano sasa au na biashara zake, ana pikipiki tatu, moja sema amen. Ana kitanda kizuri, ana account na biashara. Hata mke akiingia atapata heshima. Haleluya. Hutaki kukimbilia vitu. Mimi pasta nataka kuolewa. Nataka kuolewa. Kwa nini? Si unaona nilivyokaa matiti ni haleluya. Yatalala atasema amen. Usikibilia kwenye vitu. Mwambie mwenzako, huo mwili ni wako. Huo mwili ni wako. Na toa sauti yote. Huo mwili ni wako. Bado hujasema. Mwambie mwenzako, mwambie huo mwili ni wako. Huo mwili ni wako. Mwambie unakimbilia wapi? Mambo ya doa. Ndio maana tunaanza kufanya tukusumbuka baadaye. Unaoa mtoto wa watu unashinda kumtunza. Msichana unakimbilia kwenda kuolewa.
kusanya vitu kwanza. Kwa sababu ukiwa na vitu hakuna mwanaume atakudharau. Sasa tutaomba mpaka lini maombi? Mungu Baba, naomba mpe mwanamke huyo heshima kwa bwanake. Wanagombana. Ah! Tafuta vitu ambavyo ni vya kwako, vikae na wewe, ndoa yako itakuwa na heshima. Hallelujah. Sema pamoja na sema amen. Amen. Sema tena useme amen. Amen. Sasa huyo akipata vitu ambavyo ni vya kwake, vitaleta heshima. Ndio maana hata wazazi watamheshimu. Wanajua akipiga simu mwanetu huko mama yako anaumwa, atatuma kitu, si ndivyo? Dua ya wazazi inamsaidia. Lakini kanisa la Mungu naishi kiholela. Kaketi pale mtumishi wa Mungu, mpigie Bwana makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Sasa kanisa inaishi kiholela. Ndio mpaka tunaibika mbele ya watu. Eh? Hatuelewi tunaenda wapi? Jaribu kujihoji, kukaa na moyo wako. Mwanamke, mwanaume, tengeneza mambo yako. Huu mwili, hata usikie tamaa ya mwili, ni Mungu anakuonyesha hilo joto, manake viungo vyako uko mzima. Tafuta vitu vya kuleta heshima. Angalia watu kwenye Biblia, watu wote walikusanya kwanza mali, ndio akaoa, ndio akaolewa. Yule mwanamke akamwambia mume wake, huyu anayepita mbele yetu ni mtumishi wa Mungu, tumjengee nyumba, tumwekee kitanda, tumwekee meza, tumwekee taa, ila kitokao kwa ingie mwandani. Kama wakukusanya hivyo vitu wangejengaje? Nauliza nyie watu, wasingejenga. Hebu tusome andiko letu sasa lile, Hosea 8 mstari wa 3. Israeli ametupa yaliyo mema. Adui watamfuatia. Adui watamfuatia. Tuketi. Keti. Kutupa mema kunaleta maadui. Wazee, watumishi wa Mungu, wamama, vijana. Usitupe mema. Hatuna kikundi cha wana maombi kwa nyumba ya Bwana. Eti sisi ni wana maombi special, wana maombi, hatuna mwana maombi special. Eti anakaa kwa kanisa toka asubuhi mpaka saa 8 ni kuomba tu, oh, ra ba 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 ba. Baadaye anatuomba tumpatie hela ya uji. Yesu amesema kila mtu inampasa kuomba Mungu siku zote pasipo kata nini? Tamaa, kila mtu lazima ana maombi. Tujaribu kuwaza ili Mungu alete muujiza kwako. Mungu hawezi kufanya jambo lolote kwako mahali hapana kitu. Eti naomba Mungu, Baba unipe malaika wanilinde. Hivi kweli unaweza kuocha ukaajiri watchman kwa mlango wako wakati una kitu? Watchman wa kazi gani sasa? Ukiona mtu ameweka watchman kwa mageti, ujue kuna vitu amekusanya. Sasa wewe unatafuta malaika wa kulinde. Nini umebeba? Nini umekusanya? Kitu gani wakakilinde? Walinde ombeo wako. Ukikemea kanisani umeshakasirika. Na hami ilo kanisa, ndenda kanisa lingine inaitwa maji zama humu ndani. Kanisa halikuzaliwa katika udhaifu, kanisa lilizaliwa katika nguvu. Sema kwa nguvu, sema amen. Kanisa la Mungu halikuzaliwa katika udhaifu. Ndio maana mahali popote kanisa lipo la Mungu huwa limeendelea. Nenda nchi za Kiarabu, kanisa liko na nguvu, lina mahospitali mpaka Waarabu wanatibiwa kwao. Nenda Saudia, nenda Iran, huko kote nimefika, kanisa ina nguvu. Nenda Botswana. Ni Tanzania peke yake wa mama ndio wamekaa wajinga wajinga, wamenenepa lakini wako zero. Mna mtu anatembea hata kichendo, naona huyu mama amejaa roho wa Mungu, mpaka kiuno anamchezesha, unajua mpaka moja niko kule ndo anakwenda hivi anaenda hivi, kumbe yuko zero. Nataka kila mmoja uweke hamu ya kufanya jambo. Mimi sitakupa utajiri, moja aseme amen. Hakuna mhubiri yote anayekupa utajiri. Sisi tunaondoa mashetani yaliyosimama mbele yako. Utajiri uko kwa mkono yako mwenyewe. Pigia Bwana makofi ya shukrani.
sisi atukupe utajiri, eti nitakupa wa bilionea, unadanganywa. Tunaondoa mashetani yanayosimama mbele yako. Yeye akiondoka, ongeza bidii, weka kiwango, fanya kazi, utaona matunda yake. Utaona baada anapoondoka hapa ndani ya miezi mitatu watu wengi watainuka. Kwa sababu yeye mashetani kwa anasumbua mengine amekufa kufa, waganga wamekufa, wewe utakuwa uko sawa. Sasa sasa uko sawa, usipofanya kazi utaona yale uliombewa. Mambo mwenzako kanisa, sema kanisa halikuzaliwa katika udhaifu. Kanisa lilizaliwa katika nguvu na mipango. Sijui kama mnanielewa nyie watu. Nyie mlijua nitaanza kuwafundisha, kuna pepo lingine linakaa kwa kichwa, utasikia ring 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 ring. Hilo pepo mama yako hiyo. Lingine kwa kiuno, hilo pepo mahaba. Hiyo sio kazi yangu. Umalaya mtu anapopata joto la nini kwamba anakula vyakula ovyo ovyo. Na anakula ovyo ovyo ni yule hana pesa, kwa sababu anajua ni ile nijaze tumbo kesho nitakosa. Lazima mwili uwake tamaa. Hakuna pepo hapo, ni mwili tu umewaka tamaa. Kama jana nilivyowaambia, haiwezekani mtu umetufaa vizuri nini tuna pepo. Mapepo wako kule wenye mavichaa, wanakoja kwenye mapipa. Wewe una stress. Kuna vitu vinakusumbua kwa kichwa. Unasumbuliwa labda na mume kwa sababu umeondoka. Unasumbuliwa labda na mtoto kwa sababu kusikilizi. Unasumbuliwa na mke kwa sababu huna kitu. Ndio maana lazima ufanye kazi. Weka mipango yako. Baada ya maombi yao, Mungu atakupa kibali kwa watu waliofanikiwa. Sema kwa nguvu, sema amen. Amen. Mwingine anakuambia mtumishi wa Mungu, watu kufanya kazi na wasiokoka, biashara kufanya kwao ni shetani. Wewe ndio shetani. Yetu atakuharibu. Mimi nashangaa. Yesu amesema ninyi ni chumvi ya nini? Nikuulize kazi ya chumvi ni nini? Sema kwa sauti yote. Sema tena. Hebu waambie, semeni tena. Unaona basi, waambie wote, chumvi haileti ladha. Chumvi inaharibu ladha. Ukitaka kula nyama kama nyama, kula usiweke chumvi ndio utapata ladha ya nyama. Ukitaka kula ugali kama ugali, usiweke chumvi ndio utapata ladha ya ugali. Ukitaka kunywa chai, usiweke chumvi ndio utapata ladha ya chai. Ukiweka chumvi inaharibu ladha hiyo, utaisikia chumvi yenyewe. Wewe kwenye unga lango utasikia chumvi. Wewe kwenye maziwa lango utasikia chumvi. Weka mahali popote chumvi haitawaliwi. Chumvi inatawala. Ndio maana Yesu akasema nyinyi chumvi lazima mtawale. Sika naongea na watu wa Mungu baada hapo. Punga mkono mnaisema Yesu ni Bwana. Kwa utukufu wa Bwana. Chumvi haileti ladha, inaharibu ladha. Ndio kazi ya chumvi. Ukitaka kunywa maji kama maji, upate ladha ya maji, usiweke chumvi. Weka chumvi kwenye maji, lango utasikia chumvi. Ukitaka walevi wasinywe pombe, wawekee bia chumvi, utasikia chumvi humo ndani. Nani kaweka chumvi? Sababu chumvi haitawaliwi. Chumvi haiwezi kuendeshwa na mtu, yenyewe ndio inatawala. Mahali ikiingia chumvi inatawala. Ukiingia kwa biashara ndio inatawala. Ukienda mahali popote katawale. Ukienda Ulaya katawale. Anzisha kazi katawale. Katikati ya watu wasioamini katawale. Ndio maana chumvi Yusufu, hicho Misri waabudu mashetani, chumvi yake ndio ilitawala. Ikasema anzeni mashamba, limeni miaka saba, manake chakula kitakuwepo, miaka saba ni njaa. Aya, fanya hivi na hivi, chumvi katawala. Sasa mimi watu wa Mungu, angalieni mtarubuniwa na watu wasiokoka, usifanye. Sasa huyu aliyeokoka mwenyewe akili yake imelala, atakuinua sangapi? Anawaza kaombe wapi huyu aliyeokoka, anawaza kaombe wapi mpaka nafunga macho. Mungu niongoze niende kwa nani leo nikale ugali wa mchana. Hebu nionyeshe tuone. Unafahamu watu wanasoma vitabu, hebu nifungulie, siongee peke yangu. Luka 16 mstari wa 9. Sikiliza Yesu anasemaje. Yesu anasemaje? Soma Luka 19. Sikiliza, huyo ni Yesu anaongea. Nami nawaambia. Nawaambia. Ndio, huyo Yesu mkubwa wetu, afande wetu. Mmoja aseme amen. Amen.
jemedali wetu moja aseme amen. Asa nani nawaambia? Ehe. Jifanyeni rafiki kwa mali ya udhalimu. Moja aseme amen. Nani anasema? Yesu. Jifanyeni rafiki kwa mali. Kwa sababu ile mali unayo ile dhalimu sio yake. Hakuna pesa ya Frimaso, hakuna pesa ya devil worshiper, hakuna pesa si ya mlevi, pesa ni ya Watanzania. Ndio Mungu anasema paka hiyo mali. Usifanye rafiki na hiyo dhalimu, utazini. Fanye rafiki na hiyo mali. Hiyo mali ameshika kwa bahati mbaya, ilikuwa iwe yako kwa sababu ulizembea, ndio ameshika yeye. Sasa itafutie kwa huyo urejeshe, ili tujenge kanisa la Bwana. Ndio Bwana makofi kama uko mahali hapa. Sasa kuokoka sio ujinga, sio kutembea kama bata. Eti unatembea na kwenda tu. Mimi ndio nimeokoka mimi. Niko. Huu sio wokovu, ni ujinga. Hebu endelea kusoma. Naendelea. Ili itakapokosekana. Itakapokosekana. Wawakaribishe katika makao ya milele. Moja sema amen. Yaani ukawa nimekusema utakaribishwa kwenye makao ya milele. Yaani utakuwa na chakula chako cha kudumu. Unajofua kule 200,000 unaweka usile yote. Tafuta kibanda cha 10,000. Moja sema amen. Waambie mwili nitakulaza kwenye kibanda cha udongo miezi 10. Nataka kuweka pesa hapo. Na wewe stima to wako si wake, nitachaji simu kwa jirani. Lakini 200,000 sikupatii. Moja sema amen. Unaweka 100,000 unaweka kwenye nini? Kwenye akaunti. Utakapoenda kuweka mara ya tatu ndio Mungu ataamsha watu wa kusupport maono yako. Sasa nani atakusupport kama akili yako imelala? Mimi nimejifunza huko nje. Watu wa Mungu ndio maendeleo kuliko mtu yeyote. Ni hapa Tanzania peke yake. Hapa kwa mdomo. Mimi sio mara sijafika Mwanza mara nyingi. Hii ni mara ya pili kuja Mwanza. Nilikuja mara kwanza Mwanza niliuzwa. Nilizwa, nililetwa Mwanza. Kule kuna watu wengi, pasa mtumishi wa Mungu njoo, kuna watu 700, utawahubiria, uta mwenyewe. Nilifika Saturday sikuona mtu. Sunday sikuona mtu. Na ninakaa kwenye hoteli ya gharama. Mpaka Sunday hakuna mtu. Ndio bishop mmoja rafiki yangu nampenda sana aitwa Bishop Buwazi. Wa kanisa ya JT. Ndio vijana wakamwambia kasikia habari zangu kwa sababu wananisikia kwa mbali. Ni mtu mwema, ni gentleman. Ndio akanitoa akaambia pasta njoo uhubiri huku, nao wazee wakagoma. Hakuna kuhubiri, hatujapanga wageni. Pasta akasema mimi ndio mwenye kauli ya mwisho. Amen. Mmoja aseme amen. Ndio kidogo nikapumua. Wiki tatu nimekaa hapa, sijui naenda wapi. Mama mmoja anakuja kula kwangu kuku kila kwa hoteli. Siku moja nikasema ngoja nimjaribishe kama ana akili. Hebu niletee wali na nini? Nyanya chungu. Nikule hapa kwa hoteli. Ah, hiyo ni jaribu. Siwezi kupatia chakula mimi. Pesa yangu mnakula hiyo nitakuleta. Inde sio ikanyaga Mwanza. Nilikanyaga wakati wa vita. Na hapo niishie uwanja wa ndege. Ndio ndalosha mandege. Mimi mrushaji wa mandege. Sasa hivi ndio Mungu amenipa heshima. Moja aseme amen. Nipo kuona mtumishi wa Mungu sababu namheshimu sana mtumishi wa Mungu. Ana mipango mizuri. Na akanileta kwa mtu mwema. Wewe mmoja aseme haleluya. Sema tena haleluya. Haleluya. Lakini teseka. Yaani mpaka mimi moyo mzito kabisa kwenda, nikaenda Nairobi. Nikakaa ndio pasta usiende hata Sudani. Ndio watu wanakungoja. Tunaimba hapa watu wanakungoja. Hakuna tapambiwa imba hata sekunde moja. Ndio ikuwa mara kwanza kufika Mwanza. Na sijui. Tena wakanipeka kwa kichaka huko. Nini wanaita? Kinyeleke. Huko kule wanajenga stendi mpya kubwa. Wapi? Ndio nikajua ndio Mwanza iko hivyo. Sikujua Mwanza na magorofa mazuri. Sikujua Mwanza ni pazuri. Sikujua. Ndio kijana mmoja driver taxi akanipenda, nikampatia saa ya milioni 6 ya Tanzania. Nikampa kama zawadi, alikuwa ananibeba. Nikampa na laba moja kali sana. Ndio akaanza kunizungusha Mwanza nzima driver taxi. Ndio marafiki mpaka kesho. Mungu ni mipango. Yes. Anaishi kwenye kanuni. Nje ya kanuni hakuna Mungu. Amen. Sema kwa nguvu, sema haleluya. Haleluya. Sema tena, sema haleluya. Haleluya. Kanisa lilizaliwa katika nguvu.
Ndio maana Yesu akatuita sisi ni chumvi ya ulimwengu. Manake hatutawaliwi. Sasa unaona Biblia inasema kwamba yeye mkaribishe kwenye makao. Fanya rafiki kwa mali ya yule dhalimu. Endelea kusoma hapo. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana. Huwa mwaminifu katika lililo kubwa. Mmoja sema amen. Ukiwa mwaminifu dogo lazima utakuwa mwaminifu kwenye makubwa. Lazima utafika kwenye makubwa. Weka mwanzo wako hata kama ni mdogo. Biblia inasema kwamba ijapokuwa mwanzo wako ni mdogo, lakini mwisho wako utakuwa na utukufu mwingi. Kanisa sio kupiga tu mapambio kanisani. Kupiga tu pambio? Hapana. Kama una milioni 10, usiridhike nayo. Ongeza kiwango cha kufikiri. Tupate mabilionea. Moja sema amen. Amen.